Nikijibu suala hilo la tofauti za Ramadhani zilizopita na Ramadhani mbili hizi, mimi naweza kusema hivi ya kwamba kuna jambo tulikuwa tumelizoea katika Ramadhani zile za kuwa pamoja majumbani na misikitini, haswa watu wakizungumzia salatu tarawih. Ama hizi swala zingine sisi tumebahatika kwamba tuko pamoja vile vile juu ya changamoto ambazo zipo hapa na pale. Lakini mara nyingi sisi tuzungumzia salatu tarawih ambayo katika Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii imekuwa ni changamoto sana watu kwenda kuswali tarawih, hasa katika Ramadhani ile iliyopita. Lakini mimi nasema yote hii ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakawafahamu ya kwamba hii ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine twakosoa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia. Twajuaje katika Ramadhani iliyopita huenda ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amepanga wale wasio kaswali majumbani waswali? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amepanga hivyo majumba yetu watu hawaswali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tufukuza kwenye misikiti yake twende tukaswali kwenye majumba, tuyafanye majumba ndio misikiti. Kwa hivyo kila anachokipanga Mwenyezi Mungu kwetu ni kheri. Tukitolewa msikitini wakati wa tarawehe ili twende tukaswali nyumbani, basi tunataka tutukulie kwamba ni kheri mke wangu na mke wako, wanangu na wanavo, dada zangu na dada zako, tutapata kuswali nao kwa jamaa na tutapata kufundishana mengi ambayo tulikuwa hatuwafundishi wakati huo. Lakini kwenye Ramadhani hii bado tunao nafasi ya kuswali tarawih kama kawaida. Kafi yaanza saa 4, sisi tuswali tarawih wakati wa baada ya isha. Watu wajibidishe waswali tarawih ikiwa waona kwamba ni pingamizi. Pingamizi ni kafu, haina pingamizi yoyote katika jambo hili. Pingamizi ni watu wasimame imara kwenda kuswali tarawih baada ya isha, na baada ya isha kwa muda wa sali moja na nusu watu watakuwa wamerudi nyumbani ili kushirikiana na kujumuiana na watu wake nyumbani wapate kuswali. Kwa hivyo mimi ninalolisema ni kwamba kila jambo lina faida yake katika ulimwengu huu. Hili pia lina faida kwa sababu katika Uislamu balaa na mitihani inaletwa kwa sababu ya kurekebisha. Mitihani, si kila jambo ni msiba. Mambo mengine ni misiba kutaka kuturekebisha. Huu ni mtihani wa kutaka kuturekebisha. Wangapi tumewazika na wangapi wamerudi nyuma kwa sababu wangapi wamezikwa? Nani atakwenda baadaye? Yote hii ni mitihani ya kutufundisha sisi ili turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.